Yule msichana anaitwa Cynthia, hufanya kampeni ya kusema hakuna kupeana. Anaambia wasichana wadogo hakuna kupeana. Anaambia hiyo vitu nzuri zenu shikilieni kidogo, mumalize shule, mpeane pale mbele. Mimi ninataka kuomba mambo inaende kipito na wakati. Sasa hawa wasichana wenu, women reps wenu wenye mumeka kwa nyumba, maminista wenu wenye mumeka kwa nyumba, mimi ninaomba kwa heshima, mtutungia hawa wasichana kabisa. Hiyo kitu tafadhalini msiguze sahi. Hawa wasichana muonyeshe mapenzi, wamalize shule, watakuja kwa boma zenu, watawasaidia na kesho yenu itakuwa mzuri. Hapo tumekubaliana kina mama. Lakini wasichana wetu, nataka kuwaomba ya kwamba si wakati wa kufungua. Tafadhali tufunge. Tufunge. Si wakati wa kufungua miguu. Kuna wakati Biblia inasema kuna wakati wa kila kitu. Lakini nimeambia hawa kina mama wasikubali tena msichana kupashwa tohara. Kwa sababu huyu mama mwenye ameketi hapa, hakuna msichana atatoka kwa nyumba bila mama kujua. Hatutakubali kamwe. Narok East mko na 51%. Serikali, rais ametuambia anaenda kutafuta market wa mama muuze hizi shanga zenu tukipata pesa. Makofi kwa rais. Hata tulimwambia wakati anaenda China atafute market huko, shanga hizi zote ziende huko. Sina mna hivyo.